Sababu ya kuja mahali hapa, tunakuempower, tunakuwezesha, tunakujenga, tunakufunza, tunakutengeneza ili ukitoka hapa kanisani, kutoka kwenye mlango, ukaenda kutana na majirani zako au wafanyabiashara wenzako, uwe shahidi kwao. Shahidi kwao. Lengo la kuwepo kanisani ni kutengenezwa ili ufae kuwa shahidi. Kama bado huna cha kusema kwa wale watu wanaokuzunguka, kama bado huna cha kufanya kwao ili watoke kwenye mikono ya ibilisi, maana hatuja kusaidia bado. Kwa sababu kusudi la kupokea nguvu za Mungu, tunapowekea watu mikono, tunapokutamkia baraka, ni ili tukuwezeshe, ni ili upokee nguvu, na kusudi la ile nguvu ni ili ukawa shahidi. Lakini Wakristo wengi bado wanamuonea haya Yesu. Bado wanaona haya. Nakumbuka mtumishi wa Mungu mmoja aliwahi kusema wakati fulani, yaani usije ukamwona mtu na usarabu wake ukafikiri ana uhitaji wa Bwana Yesu. Kuna wakati unaweza kumwona mtu amevaa suti kama mimi hivi, ukimwangalia unasema huyu hata kama nikimshuhudia itamsaidia nini? Sikiliza. Wokovu wa roho ya mtu ni wa muhimu sana kuliko muonekano wa nje wa mtu. Unaweza kumwona mtu yuko hivi nje lakini anatafunwa na ugonjwa au na shida fulani, na anapiga makelele ndani, anatafuta msaada, yuko shimoni, anapiga kelele, nani nisaidie, nimedumukia shimoni nisaidie. Watu wengi mnaoona hawa wanakesha huko kwa hizi night club, usifikiri wana celebrate maisha. Sometimes we Christians tunafikiri, sisi Wakristo tunafikiri kwamba wanapiga maisha. Hawapigi maisha, wanatafuta relief, wanatafuta kupunguza mambo yaliyoko ndani. Wanafikiri watayapunguza kwenye pombe na wale wanawake ambao wako uchi wanaowatazama. Wanagundua baada ya kunywa pombe watasinzia tu na kuona watu wawili wawili. Alafu wakimaliza tu hapo Jumatatu, shida ziko pale pale. Yesu alisema amani na wapa, ni wapa mimi, sio kama dunia itwavyo. Maana kila amani ambayo mtu anaipata, sio anaipata anaipata sio kwenye faida ya fedha, sio anaipata kwenye vitu kama vile. Hiyo amani inadumu kwa muda mfupi sana. Lakini kuna amani ambayo watu wa nje hawajawahi kuipata wala kuiexperience. Wako kule 101, wako chila, wanajirusha usiku lakini hawana amani. Yaani ukimwona mtu anapojirusha unasemaje, huyu brother yani anapiga maisha, anapigwa na maisha. Kwa sababu mtu anayeishi hawezi kufanya mambo kama yale. Ukimwona vile ujue anatafuta namna ya kujisaidia mwenyewe, lakini amekosa msaada. Usimfikiri mtu ukamtazama hivi ukafikiri ya kwamba yuko sawa. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari 33. Ndio maana kuna siku nilisema hapo, usijenga urafiki na mtu wa kishosti, karibu na mtu wa kishosti, shoga. Please, wewe sio shoga, wewe ni nuru ya ulimwengu. Wewe sio shosti kwa mwenzako, wewe ni nuru ya ulimwengu, wewe ni chumvi ya dunia, wewe ni ladha. Tukitaka kutafuta nini maana ya maisha, tunakuona wewe, tunasema this is the right living. Hii ni aina sahihi ya maisha. Na mitume wakatoa. Na mitume wakatoa. Na mitume wakatoa. Kila Mkristo lazima awe na cha kutoa. Wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi. The men, they pushed it. Walisukuma. Ndio maana tulifikia huko kwa haraka, kwa sababu wale jamaa walisukuma. Wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi. Alafu wakiwa wanafanya hivyo kwa nguvu nyingi, yasema neema nyingi ya Mungu. No. Kwa nini neema haipo kwenye maisha ya watu wengi waliokoka? Ni kwa sababu hawatoi. Kwa sababu ukitoa, neema nyingi ya Mungu itakuwa juu yako. Na maana Biblia inasema kwamba tusipokee neema ya Mungu bure. Neema ya Mungu haipaswi kupokelewa bure. Wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu.